njia yangu iwe ndefu, wewe hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zako ndiyo nanga. Shika na sadaka yako, tuunganishe maombi yetu na sadaka. Tumshukuru Bwana kama ilivyo desturi yetu. Sadaka ni kanuni muhimu ya kiroho ili tuweze kuishi maisha ya baraka, ushindi na mafanikio. Mwambie Bwana Yesu asante kwa kukuamsha na kukupa fursa ya kuingia na kusikia. Na pia mwambie asante kwamba ana bajeti ya nguvu zake kwako leo ili uweze kuwa bora katika wito aliokuitia, ili uweze kushinda mawimbi katika barabara yako. Njia yangu iwe ndefu, wewe hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zako ndiyo nanga. Kwako Yesu nasimama. Ndiwe mwamba ni salama. Ndiwe mwamba ni salama. Ndiwe mwamba ni salama. Tunalibariki jina lako na kulitukuza Jehova. Tunasema asante, maana umeona tunavyokosea, tunavyofeli, tunavyoshindwa, tunavyotembea nje ya mapenzi yako, kwa kusikia zaidi mawazo ya mwili kuliko mawazo ya roho. Tusamehe Bwana, tulikuwa tujui, lakini sasa kwa neno lako tumejua. Neno lako limekuwa taa, neno lako limekuwa mwanga wa njia zetu, limetumulikia na kutuonyesha mapenzi na makusudi yako, kwa nini tutembee na nguvu zako. Asante kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya kusudi la neno, ili kuturudisha katika ratiba yako. Tusamehe pale ambapo tumekuwa wazembe, tumekuwa wavivu, hatujaweka bidii katika kutafuta nguvu zako. Tunaomba toba na rehema, maana tunajua tumekwamisha mambo mengi uliokusudia tuyapate kwa sababu ya kiwango cha nguvu maishani mwetu. Basi tunageuka kwa sababu ya neno lako. Tunageuka maana sasa tumejua, tunatubu, tunageuka. Kuanzia sasa kutafuta nguvu zako tunaomba iwe kipaumbele chetu, ili tuweze kuwa bora katika yale uliotuitia kufanya, ili tuweze kuvunja upinzani tunaokutana nao huko katika utekelezaji wa wito, na ili tuweze kusikia uongozi wa Roho Mtakatifu na kutii mawazo ya kimungu ndani yetu, mawazo ya kiroho. Tunaomba uweza wako na nguvu zako ndani yetu na juu yetu, ndani yetu na juu yetu. Uweza wako na nguvu zako ndani yetu na juu yetu. Usituache tukatoka kwenye malango haya bila nguvu zako, Bwana. Kama ulivyowaambia wanafunzi, msiondoke mjini mpaka mtakapovikwa uweza. Nasi tunakulilia, tunakuomba, tunapoairisha kipindi sahihi, mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima ikafunguliwe ndani yetu, kutujaza na vikombe vyetu vikafurike, ndoo zetu, pipa zetu zikafurike. Tunaomba ushindi, tunaomba ubora, tunaomba usikivu wa ndani, na watu wapate kujua kwamba sisi ni watumishi wako na wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu duniani.
Utujaze Bwana, utujaze Bwana, utujaze Bwana kwa uweza na nguvu zako, kwa uweza na nguvu zako, kwa uweza na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapotoka, hatua zetu zikaongozwe na Bwana, hatua zetu zikaongozwe na wewe. Tusijikwae, tusijikwae. Tupe kushinda mitego yote ya yule mwovu, tupe kushinda kupoteza, tusipoteze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kupoteza, tunakataa kuibiwa, tunakataa kuharibikiwa, tunakataa hasara, maamuzi mabaya katika jina la Yesu. Tunakataa ugonjwa, tunakataa ajali kwa jina la Yesu. Tunakataa kampani ya watu wabaya ambao haukukusudia wawe na sisi. Barabara zetu zisikutane katika jina la Yesu. Tukwepeshe na watu wabaya katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana utupe nguvu, hekima, busara, maarifa, upako, ushindi, afya, ulinzi katika njia zetu katika siku ya leo. Tupe kibali, tunaomba kuwa bora. Let the spirit of excellence, roho ya ubora iliyofanya kazi ndani ya Daniel, roho ya ubora iliyofanya kazi ndani ya Joseph kule Misri, tunaomba ifanye kazi ndani yetu pia katika jina la Yesu. Vipawa na karama ulivyoviwekeza ndani yetu Bwana, viwe activated, vihuishwe kwa ajili ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tupe macho ya rohoni tuweze kutambua hila za shetani na mipango ya yule mwovu, tuweze kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakutegemea, tunakutumaini Bwana. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunabariki kazi zetu, tunabariki njia zetu, tunabariki macho yetu, tunabariki mioyo yetu kwa jina la Yesu. Nipe kuona unachotaka nione siku ya leo, na nikione vile unavyokiona wewe. Ninaomba macho ya rohoni leo kwa jina la Yesu. Ninaomba masikio ya ndani niweze kusikia unachotaka nikisikie, na nikisikie unavyokisikia. Nipe kinywa chako siku ya leo, nikiongea iwe kama vile umeongea wewe. Maneno yangu yawe na roho, yawe na nguvu, yawe na uzima, yawe na mamlaka. Nipe mikono yako siku ya leo, nikishika nishike unachotaka nishike, na nikishike kama vile wewe umeshika. Nipe miguu yako Bwana, niende kule unakotaka niende, na kila mahali nitakapokanyaga, na kila mahali nitakapokanyaga, na kila mahali nitakapokanyaga nimiliki, nitawale. Nakataa kutawaliwa, natawala. Nakataa kumilikiwa, namiliki kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Na mikononi mwetu tumeshika sadaka na matoleo, tunaunganisha na maombi haya madhabahuni pako. Tunaomba ukaibariki na kuitakasa sadaka hii. Imetoka kwenye njia nyingi, isafishe na kuitakabali, ifae kwa kazi takatifu shambani mwako. Lakini tunaomba ukumbuke vyanzo vyetu halali vya mapato, uzidi kutubariki na kutuzidisha, ili tuzidi kukutumikia kwa mali zetu katika jina la Yesu. Ulinzi wako ukawe juu yetu tunapotoka. Malaika zako watutangulie, watufuate, watuzingire. Tunauacha ulinzi wako katika nyumba zetu, pia kwa wenzi wetu na watoto wetu. Bwana, iwe salama, iwe amani katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuseme wote, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Karibuni kwa matoleo. Uwe na siku njema. Mungu akupe baraka, akupe ushindi, akupe mafanikio. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika
wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa hakika